for your kind words. God is good, and all the time. Now permit me to invite our former president, His Excellency Uhuru Kenyatta, to address the congregation and give his message of congratulations. Your Excellency, welcome. Your Excellency, the Apostolic Nuncio, Your Eminence, Cardinal Njue, Your Grace, Archbishop Philip Agnolo, Your Graces, my Lord Bishops, the clergy, all leaders here present, yangu ya kwanza ni kuchukua nafasi hii kuwapongeza mabishop wetu wapya na kuwa na nafasi ya officially saying my Lord Bishop Bwana Kamomoe and my Lord Bishop Nganga. Sasa wamepata title lingine, kwa hivyo ni vizuri nikisema hivyo. Congratulations, and we wish you every success, and you're in our prayers. Niseme ya kwamba tuko na furaha kuwa pamoja nanyi siku ya leo, ikiwa ni siku ya kusherehekea na kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa. Na ndipo kila siku tunasema Mungu ni mwema na Mungu hutenda mema. Na wakati wa kila mtu Mungu amempangia. Leo imefika ni wakati ya Father Kamomoe na Father Wainaina kuacha jina. Father Nganga. Pole ni jolile. Kuacha jina father na sasa kuitwa bishop. Todo muthenyo ni gwa mabage irone ngai. Na ni gwa wao. Na nikio hede sio thatuga ngai ni mwega. Yangu tu ni kusema ya kwamba wameingia hii kazi leo kusaidiana na wenzao haswa Archbishop Agnolo kueneza injili katika diocese yetu ya Nairobi. Na hiyo sio kazi ambayo tutasema ni rahisi, kwa sababu dunia ambayo tunaishi yaendelea kuwa ngumu. Na ikiwa ngumu, saa ingine watu hupotea. Na wakipotea, wanatafuta mchungaji. Na mchungaji ni yule ambaye atasikiliza wale ambao wanaongoza, na badala ya kuwaeleza ni kushauriana pamoja na wao apate suluhu ya kuwasaidia katika shida zao. We have for too long sometimes taken leadership to mean your capacity to lord it over everybody else. But as the nuncio has reminded us today, the job of a shepherd is not to direct, but to guide and lead and bring everybody along with you. Tumesikia juu ya wasaliti,
Nunsi ametuambia hapa mambo ya wasaliti. Na ajichunge wasaliti wa kanisa. Mabishop mujichunge. Lakini mimi nataka niseme hii, nikiangalia to my left, to my right, sioni shida ya usaliti mwingi sana huku. Hawa ni watu ukiwaongelesha vizuri, mutapelekana na hawa vizuri sana na watawasaidia kwa kazi zenu. Usaliti huko upande mwingine staki sikuwe. Usaliti ni mwingi sana. Lakini kwa wasaliti tunawaambia, hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba. Kwa hivyo Joshua, because ya mwishine dare, kuna siku ambaye haina mwisho wake. So yangu ni kusema, shirikianeni pamoja na hawa. Bring them into your confidence. Bring them into your trust. They, especially in difficult times, will help guide you through and bring your flock to greener pastures. There was once a man who said, ya kwamba, the church is the conscience of society. We must always ask ourselves, and especially the leadership of the church, is whether we are still faithful to that calling. Are we still the conscience of society? Or have we forgotten that critical role? In times of difficulty, that consciousness is very important. And I pray that the Lord God will guide our two new bishops, that they will remain that conscience, that they will speak their minds in the interest of their people without fear or favor, knowing that it is their mission to not only preach the gospel and teach, but also to practically walk and live with those that they shepherd through their difficult times, and to stand for them when their people need it. It is servant leadership, not leadership to be served. I wish God's grace, I wish God's blessings, I also wish God's joy for you as you move forward. I congratulate your parents. Mororadi muna ne joy. Korosi ya nyune shiu ira nage kano muda nyawa muzi. Mwonete shiana shiana. Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, nawaombea baraka wazazi kwa hawa ambao ni wazazi wa maaskofu wateule, na tunawashukuru hata nyinyi wazazi kwa zawadi yenu. Wazazi, kwa familia, kwa kushikilia hawa wenzetu, tuasema asante, tuasema Mungu aendelee kuibariki taifa letu la Kenya, Mungu aendelee kubariki wananchi wetu wa Kenya, tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kupendana, na kanisa ishike jukumu lake la kuhakikisha ya kwamba imetetea haki za wananchi wa taifa hili letu la Kenya. Mungu na wabariki na waweke. Asante. Thank you very much, Your Excellency. Now allow me to invite the speaker of the